Basi mgongo wa mama nikaufanya godoro, na kilicho nikuza miogo na viporo. Nilipelekwa shule ila bado nikawa mtoro. Kiingereza nilichokariri labda tumoro ama today. Sikafika time ya kubale. Nikayajua mapenzi, nikagundua bila pesa siyawezi. Ni ujinga, nikadondokea umachinga. Hapa kuchipa na kucha siku zikasogea pru. Baka Dar es Salaam nikaanza jitegemea. Nyumbani baba na mama wakiniombea. Mwanetu nenda salama na ukipata rejea. Na ukipata, hapo ndo akili kaanza kukoma. Na nikajuta kwa nini sikusoma. Jinsi jua la utosi linavyochoma. Na usiku baridi kanipa homa. Nusu inichukue uhai. Mi nimepitia mengi ndio maana so mshamba wa hela. Kwa ajili ya vitu vidogo sigombani na masela. Wekubali kudhalauliwa, kukataliwa, kupata majaliwa, kula kinacholiwa mwenyewe. Rajipe mwenyewe, kamata chupa fungua na mimi na mwenyewe. Leo tukono navyocheza kichina. Wewe.